Mbeya City. Yeah. Ya Konde Boy Dani House. Yeah. Najua watu wananishangaa, hii ni surprise kwenu wanangu wa Mbeya. Konde Boy niko ndani ya Mwanjerwa. Ya jeshi. Wachani panga kazi wanayo. Kazi wanayo. Wachani panga kazi wanayo. Kazi wanayo. Wachani panga kazi wanayo. Kazi wanayo. Everybody say uno. Uno. Everybody say uno. Uno. Everybody say uno. Uno. Ya Konde Boy ndani ya house hapa. Nimeamua leo nisitembee na bodyguard. Unajua wananchi mnanilinda wenyewe kwa nini? Konde Boy. Ya kwa leo imetosha na kubadilika. Jina sio tu Gimbi. Na sio tu Gimbi bure kiingilio. Nalipisa hii. Tembee mzee lala. Napoteza sauti. Unakuja. Oya hivi Konde Boy. Kama unamuona hivi na show yake mgana mzuri. Kanyuma, kanyuma. Kanyuma. Wewe tukimbe. Show bure kabisa wewe Konde Boy. Konde Boy mjana. Show yake leo wewe bure kabisa mjana. Wasio ni pongo kazi wanayo. Wasio ni pongo kazi wanayo.